Kulingana na Nixon Mtuku, afisa wa masuala ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia, zaidi ya familia 200 zimeathirika na mafuriko usiku kucha eneo hilo, huku familia 80 zikiachwa bila makao na kusalia kusimulia ugumu wa yaliyowafika baada ya nyumba zao kuporomoka. 80 households zimekuwa affected, na tungependa wasaidiwe na vyakula na mahali pa kulala, na pia tungependa tuongeleshe administration iweze kuongelesha makanisa na mashule ambayo yako karibu, ili hawa ambao wameathirika waweze kupelekwa kule, waweze kukaa kule mpaka hali iwe tulivu. Naposema hivi, familia yangu niliwacha nikienda kuwatafutia, nimefika kwa boma, watu wote wamehama, sijui mahali penye wameenda. Meharibu nyumba pale, imeingia kwa nyumba ingine hapo, imeingia ndani, hata nyumba ya kwanza hapo. Maji ikakuja, kiteremuka, ikakuja. Uzuri kukosa kusonga juu, ilibomoa sasa area hiyo. Unaona area hiyo hapo ikabomoa sasa, ikaenda hivyo, na imekuwa hivyo jana yote mpaka leo, ndio mnaona bado inaendelea. Wakati huo wakazi hao wakiachwa bila makao, wenyeji wa Nyalugunga wamesalia bila maji safi ya kunywa, kwani mifereji inayotegemea siku zote kwa maji safi imefurika maji chafu yanayotokana na mto Kiminini kuvunja kingo zake, hivyo kuhatarisha maisha wengi, kama vile mtoto huyu tuliyempata hapa akiwa katika harakati ya kuteka maji ya kunywa. Tunakunywa maji ile mbaya sana kwa sababu ya mfuriko. Na hii maji kweli imetuletea changamoto mingi sana, kwa sababu unapata tu mtoto anakuja na hii maji, anasema nimechota maji, na kumbe amechota maji chafu. Kwa hivyo naomba tu serikali tusaidie, kwa sababu corona iko, tutajua tutakunywa corona ama tunakunywa nini korera. Ona hata watoto wanapoingia ndani wanajaribu wafunike hiyo bijuma ya kutoa maji ili wachote, na hata wakichota bado sio sawa, lakini ukiangalia maji nyingi inatoka juu na inajaza hii pombo. Kwa hivyo serikali tungeomba tu wakati wa ugonjwa huu, na hii tena itachangia, na unajua maji ni uhai wa mwanadamu. Vile mnaona maji yamefunikwa na maji chafu, na vile mnajua maji chafu ni shida. Tutaanza kupata mikurupuko ya magonjwa tofauti ikiwemo cholera na magonjwa mengine ya waterborne diseases. Upande wake mwakilishi wadi wa Nabiso Martin Jamanur ameelezea haja ya serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na wahisani mbalimbali kujitokeza na kuwasaidia jamaa hao waliosalia bila makao kipindi hiki mvua ya gharika inapoendelea kushuhudiwa nchini. Kumekuwa na uharibifu wa mali na pia tumeweza kupoteza maisha ya watu wawili. Nyumba nyingi zimeweza kuanguka kwa sababu ya maji mengi. Hasa tunavyoongea hivi, zaidi ya household 260 zimeweza kuathirika na wananchi wanaumia. Sasa mimi naomba serikali kuu tuweze kupata mabati ya kuweza kusaidia hizi 260 household. Watu wapate mabati, sisi kama viongozi tutasaidiana nao kusaidia serikali kuu ili tuhakikishe kwamba wanaweza kuchengewa nyumba na pia vyakula. Hayo yakijiri, mwili wa mtainiwa kidato cha 4 aliyezama maji siku 4 zilizopita katika mto Sabwani na ubunge la Kwanza umepatikana. Kusombwa kwa nyumba za wenyeji kunayumbisha jitihada za kukabili janga la korona kipindi hiki, ikiwa ni adhabu ya mvua kubwa gharika inaendelea kushuhudiwa nchini. Bonfas Barasa, kijiji cha Birunda kwenye eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.